shamba hili. Uliandikishaje? Utajua mwenye cha kumwambia huyo mimi. Sasa yote anatukaa. Jamani, sio nakaa tu kumaliza. Tuondoke. Unakata simu sio maana? Anaambia nani kapiga simu? Nani kakupigia simu muda huu asubuhi? Usinichukie mimi boya. Sawa? Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Nataka unaambie nani kapiga simu muda huu asubuhi? Nani? Kwa kuwa maji yameshanifika shingoni, acha tu nikwambie ukweli. Yaani pesa ndo hizi tumepata. Mwenye kigenge akafungua, mwenye vidola kanunua ya uze. Hapa najua tukichangamka kurudisha mapema hapa, tunaweza tukapata mpunga mnene kuliko huu. Au unasemaje? Si kitu mimi nikitoka hapa. Unasi kufia. Ufanyeje kutafuta kigenge? Nadhani mwambie kama atakuza gege sio. Nikipata hicho kigenge, basi nadhani mambo yatakuwa full board. Na nyinyi shoga zangu, sio kuniangusha. Ndio maana umeona ule mzigo kule. Tukichangamka, tutapewa mzigo zaidi. Yaani mwanzo nikaona ule yeye ni mwana zile pesa wapi wapi sasa sasa sivizeni kwanza leo napika wali nyama afu napikia nje pale wali nyama Sikitu. Nakuja mimi wangu. Nenda mpaka nakuja.
kuwa kwako. Nipe. Nimekuja hapa natafuta genge chukua. Maana kila nikikaa ndani shogangu, ila sanaambia nitoe, nitoe. Na huko nani nakwambia? Yaani nimetoka kama mwenda wazimu. Kwa shogangu natafuta genge shogangu. Yaani kitazama hata sioni. Sehemu gani unaona nzuri shogangu? Maana wewe naye uko sijambo. Shogangu hata kupumzika. Unaona shida bwana wewe kupumzika huko kuweza. Na washa. Mwanamke biashara kwa nyumbani nimechoka shogangu huko. Shogangu hapa kigenge labda kwa mzee Juma. Uyu hapa kati hapa kwenye machungwa pale au pale bondeni yule mzee mwenye kifimbo kichakukunja mcheshi mcheshi ewa usiamini hivyo yani imechanganyika hata sielewi pale shogamu pale kuna biashara biashara hiyo sasa sielewi hapa mkuu shogamu okay baadaye kitoka huko nikupa mama baadaye haya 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 Salama, wema. Sasa, samahani dadangu, mimi ni mgeni. Sasa nimezunguka huku kuna mtu namtafuta mzee mmoja anaitwa mzee Mau. Sijajua anaishi wapi. Lakini kuna mzee namsikia huyo. Sasa dadangu, naomba umimoje. Mimi kwa kuwa nishazunguka sana, nishachoka. Naomba unipeleke hata hiyo. Mzee huyo mita hiyo hiyo nitauliza uliza mradi nisije. Kaka na haraka. Yeye unavyoniona hivi, naenda kutafuta genge. Sasa naambia bali za kupeleka huko tena. Sasa dada yangu, kwa kuwa una haraka, mimi pia nimechoka. Mimi niko lazima nilipe. Nitakupa hata shilingi 20,000 nifikishe ile mita ile ile tu. Sasa kaka 20 na kupeleka sio mbali, kwa chini pale. Nakupeleka. Basi nilikuwa nakuomba unifikishe 20,000 sio kizo. Sio kizo. Hata usijali dada yangu, 20 na kupeleka. Twende. Mteja wangu kwa sababu mimi ni mganga. Sasa wakati naongea na wewe pale kuna kitu kidogo nyele sikawa zinanisisimka. Sasa mimi kuna kitu kimoja nataka nikusaidie. Kwa sababu mimi wewe umekutana na mimi kwako kama imekuwa bahati. Sasa kwa kuangalia dada yangu una matatizo makubwa. Ina matatizo makubwa sana. Sasa unanisaidia jinsi gani? Sasa basi hebu naomba kwanza. Sikiliza dadangu. Dadangu ninapokuangalia kwanza nikusifie unajiona kali. Lakini nyonga yako wewe imezibwa imefungwa. Tena imefungwa kweli kweli. Kwanza nasikitika hata kama usingekutana na mimi ungefungua biashara wewe. Ama ungefanya chochote usingefanikiwa. Na hizo hela ungepoteza mpaka dakika hii ungekuwa wewe sio mtu tena wa kufanya chochote. Madeni yangekuwa ndama. Kwa sababu una mikosi na nuks vifungo vimekuandama. Lakini Mungu akusaidia umekutana na mimi hilo nimekwisha. Mimi nataka nikusaidie kitu. Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja tu. Najua utanikuja kunikumbuka dadangu. Mimi waga sina masiala masiala. Sio kama waganga wenu mnavyojua nyinyi huko mpaka mkae mpoteze. Mimi nataka nikusaidie. Nasipanga kukusikia. Amaga kazi ngumu. Sumawanga mzito baba. Sio unakutaka huko kwa hakuna wataalamu wa kita sumawanga. Kwa kweli. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu. Hivi vijiti umeviona hivi? Sumawanga vina thamani. Sio sumawanga ni geta huko vina tiba kubwa. Afupatikane kirahisi unachokiona hivi. Hebu shika hichi. Tafuna alafu. Thank you.
kulinda mpaka kwako. Sawa, ila usiongee na mtu. Ndio. Lakini nina swali moja ni. Ndio. Hiyo biashara unataka kufanya nini? Biashara nitafungua hata leo hivi ninavyoona kwa ndani na sasa hiki. Eh. Kama mwanamke kwanza anakupongeza hilo jambo. Sasa cha kufanya. Nianze kwanza na biashara. Cha kufanya. Nenda kachukue zile hela zako. Sitaki hata shilingi 10 nitakusaidia. Mimi nataka nikusaidie wewe. Nisifungue, nisigange, nisitibu, nikufungue na wewe mikosi na nuksi zako. Alafu wewe sasa nitakupa kinga. Fungua biashara dunia yote. Kilicho utakuwa unaishi kama mfalme, maendeleo kibao yatakuja kwako na watakuonea gele. Kwa hiyo usiongee hata baba mzazi ukikutana naye, usiseme naye wewe fika kwa hela njoo. Hata mume wangu. Hiyo yote. Naweza chukua hela njoo hapa. Na nikuta hapa hapa. Ha, umechukua wote? Ninao huko hapa. Hata mie hujaacha. Siacha hata senti. Mimi sitaki niziguse hizo leo. Ziweke chini ya mti. Hapa. Eh, hapa. Sasa nataka nikuzungumzie na nikuhakikishia watu wote watakuonea jele. Wewe lazima ufanikiwe na damu. Mwanamke mpambanaji kama wewe. Acha. Usifanikiwe kwa nini? Sasa basi. Umeona haya majani? Haya majani. Muona haya majani? Yana thamani kubwa sana sipanga. Ni dawa kubwa sana. Sasa hapa njia panda iko hapa. Hapo tunatoka hivi. Hapo kati ya majani. Sasa nenda na hayo majani. Rondosha njia panda, zunguka mara mbili. Sawa? Alafu sema nataka nuksi mikosi yote ibaki kwenye hayo majani. Alafu toka hapo usichelewe. Urudi hapa, ukisharudi mimi nitaendelea kufanya tiba tumalize mchezo. Alafu nipeleke kwa mzee Mao. Yani, eh? Nimesafiri. Ndio. Na nani unatambuliwa? Mganga mganga nikilele huku. Wewe mganga mganga gani sasa mbona unatambui? Mimi nyuma kutere naye pa. Kwa hiyo wewe umekutana na njiani tu pakutapeni. Sasa sikiliza ndugu. Nisikilize. Ninachotakiwa si njiani kama hivi. Vipi shoga, mbona lia? Nimetapeli. Makubwa. Wesikitu wewe. Umetapeliwa vipi? Sige, nimekutana na kaka mganga. Sio ndani sema ni. Nimekutana na kaka mganga pale kanambia. Ani tu es ni nuksi ni tu es ni kuwa mwenye ni anani kuwa vanya
kusema umetapeliwa sikitu. Mnafanyaje? Sijui kile nafanya nini mwanzo. Shogangu hapana. Yaani upate hela za vikoba ukampe mtu kweli? Sikitu wewe, sikitu. Sijatoa hela. Mimi nimetapeliwa mwanzo, sijatoa hela unaposema wewe. Nimesema umetapeliwa bwana, bwana mchukia mponya umempa mwenyewe. Kumbe sikitu wewe mjinga, wewe mjinga wewe. Wewe mwanzo kumna mmoja hivyo na tusuge. Yaani mwanzo kunikutoka dia kupeliwa. Sio hata nazia. Zote sina hata shingo nyekundu. Misikini. Watu sana sisi watu wadogo. Yaani wewe na ujanja wako huu. Ndio kutoka utapiga. Tatizo, nashindwa kuniamini. Kwa nini mnashinifanyia hivi jamani? Nakwambia nimetapeliwa na maana uniamini. Acha ujinga wewe. Hebu sikiliza kwanza, labda shida yako wewe. Unataka sisi hela. Hela utalipa kwa sababu kulifikasha yuko yako mwenyewe kwenda kuchukua hela kule. Usitetee uki. Lakini kumbuka wewe sio kunifanyia hivi. Abige wewe sio kunifanyia hivi kabisa. Mama, hela zao. Kwa sababu ulichukua wewe na umetumia peke yako. Tena shetia lugha za Kiswahili akacho. Kinyolewa na wewe usitie maji hapo. Usinitishe. Sikuletee nuksi na nyumbani kwa kupata mali. Noma oro. Chaka bana. Bwana wewe, nani kakwambia mimi naumwa? Niko mwanaume.
Kwa hivyo,
ya wale. Haya wale tutaongea nao tutaelewana. Haya hiyo benki nani? Ungea na kutegemea sio ni mwingine kutegemea zaidi ya wewe. Na ndio maana nimekufuata angalau tuongee chemba wewe unajua nyingine na kuja nao. Cha kufanya ulipe pesa zao. Atoma ni wivu. Ah, soko ubaya. Haya pole. Sikiza nikwambie kitu. Au vipi?
yetu ya miwa. Zuma kwe mjanja sana ya limone. Afu nisemi nisha kata mga wangu kufresh kita kimisha kinyabia yini. Ina mjera. Kwa msiku zaidi ya kwa msiku. Mina ngono. Ngono mbo nipeela nikafiji shuhuli kisha na kumishi. Ngono kiegea na manyamuna ni vipi ya nile bali. Mwana nipeela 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 nipeela
Jonjo
nadhani mimi sina muda tena kupoteza hapa. Kama umeifanya kifamilia na maisha yangu kwa yale yote ambayo utakuamini na kusimulisha kuwa huyu si mwanamke wangu, nadhani unaona kupitia macho yenu wenyewe. Tena mume ambao unaopendana ili sio ambao unamtazani mpaka hapo kusema tunielewa na kuheshimu yangu. Si kitu kwa uzuri uliokuwa nao fanani inakuwa tapeli kabisa. Kilichotuleta leo tumechoka. Uliandikisha nyumba, uliandikisha mshamba. Kuna mitaji. Hapa kwangu mimi jamani. Niko mkuna, kiko kidogo kikuwa. Kwa hivyo tulisha sikitisho kwa wewe ndo mume wake. Dada. Wewe, unanipeleka jela wewe. Wewe na una bahati mwanamke. Acha mimi.